nyingine, Kenya will be on sale. Asante sana. Hai, Livondo, dakika moja, 1 minute, Livondo. Miramba basi. Miramba kande. Nitoboe. Niseme kitu. Kwanza mnajua watu wakakemega pale Livondo ndio serikali iko. Tunasikizana hiyo? Nataka kumuambia. Tumesikia maneno ya Kofi. Nataka kuambia wa Kenya, TV yote muangalie nini ilifanyika. Mimi nilikuwa hapo. Raisi kwanza alikuwa Addis Ababa. Akarudi. Na hile ambaye likuwa mefanyika because alikuwa mewachea William ushikani. Nini alifanya? Alikuwa, that was 2017. Alikuwa ameleta bunduki. Kwamba wakati ambaye election inafanyika. Na watu wanauana alikuwa ameleta bunduki. Na watu ambaye walitusaidia. Ni kwanza intelligence ya Afrika. US walitusaidia. Israel watusaidia. Na Rwanda walishika mtu mwingine. Vile alikuja akaambia mheshimiwa Uhuru, tunataka hii maneno iendelee, mimi niuze bunduki yangu. Wakasema bunduki, Uhuru akakataa. Ndio sababu akashikwa na hasira, kwa sababu yeye anajali maisha ya kuwa wananchi, lakini si watu wengine. Saa hii ameleta bunduki. Ziko huko Central na kila mahali. Vijana Mukiona, munataka mchukua hizo bunduki na mumalize. Atandeni sana, kura ni kwa ba. Livondo yuko hapa. Aya, Mzee Fredo Mido yuko hapa. Wacha salimie dakika moja. Your Excellency, the fifth president. Your Excellency, the first. Lady.